wanadhani Kale is my child. Akamwambia babe, tulia tumalize hii maneno. Akamwambia babe, you know what, mimi nataka hii kesi ikiisha, we have to go to Mombasa and enjoy ourselves there. Ya wendo wakakule mali ya kijana yangu. Akamwambi, aya, cheki. Uwe, what is that? Unajua unaizaona kama ni uwa. Akari yengine iku hapa. Ona, Dr. John. Enye turku na mzee. Akuna namba ya 26 na 06. Dave, siamini macho yangu. Akamwambia, it's okay babe. Akamwambia, lakini nowadays I'm totally confused. Sitaki kuchati sana. Should I call you? Akamwambia, right away I'm busy naosha mtoto. Akamwambia, it's okay. Ukimaliza niambia. Akamwambia, babe, we can talk here. Ama naongeza. Akamwambia, mimi naomba hii story iishe, wasahau na hii kesi. But you know what, Baba Dan was my ex, but mtoto wake ni yule tuliabort. Kari vitu ziko wapi? Vitu mlipeleka wapi? Mimi sina kitu. Vitu mlipeleka wapi? Tena mnakuja kunidanganya. Vitu gani? Mnakuja kutuchezea hapa tia tisijue TV mimi baba yako sijui mimi ni baba yako wewe. Mimi ni shiza mtoto. Yes my good people, bado tunaendelea mzee. Yes. Ha watu lazima warudishe vitu. Lazima. Guys, sisi tunajua kweli. Kuna sindano na goja, kuna sindano na gojea mzee. Yeah. Yenye itafanya kwa kidogo anaongea. Sasa karibu na mtoto wangu. Kara na kuku je na huku. Hata ni akae pale ndio lazima anafanya. Sasa karibu na mtoto wangu. Kwani nakumeza? Si best mbufu. So, abu jaribu kunyanya. Ama nina meza nanga. Bali sasa. Ama nina meza nanga. Ah, anataka kuniambia mtoto wangu. Yes, yes. Habari yako? Doctor, how are you? I'm very fine, Senior Dave. Thank you very much. Ningeomba you have a seat there. Songe. Salimia mimi. Daktari. Leo maneno nimekuja na mengi sana. Uko na maneno mengi. Leo ni kubaya. Kwanza wewe. Wakati tu nisiongee sana. Leo ni ile siku sasa. Okay. Kila kitu inaiko kwa mwangaza. Leo. Wala ni kwa leo sasa sikuogope. Nakwambia leo ni ile siku. Kila kitu inatumika leo. Yes. Yes. Thank you very much. Shika, nimesikia umesema kuna maneno inatumika leo. Si tu upe ka hit. Naona umekuja na daktari. Leo nimekuja na daktari. Nataka akona maneno anajua. Last time unajua venye kulienda. So leo kuna maneno. Leo lazima ujue lizulikane. Na kuna unajua kuna watu hapa watashangaa. Unajua sawa amezoea kurukisha mtu mdomo, sijui nini. Oh, leo tunajua ukweli. Baada ya kuona kumuongelesha bibi yako unasikia kuna maneno. Tumeme mzee tulia tu. Eh? Hawana tu hivyo. Kuna maneno. Leo ni ile siku. Yes. Nasikia tu. Sio hivyo. Mimi nataka DNA. Hata tuone kama ni. Ndio nataka nijue report tumelekea. Unajua kitu mtasema mimi. I think this is the best time now to do ukweli. Tuambie ni ukweli gani tunajua. Daktari, umekuwaje lakini? Nimekuwa salama sana. Wiki mbili zilizopita, tuliweza kuchukua DNA samples. True. Na tukaweza kungoja matokeo. Na laboratory iliweza kuleta matokeo yote na ripoti ambayo iliyokaguliwa nikakuwa verified. Hivyo tuendelee. Wow. Bali napotea. Mama Dan, nimekuwa nikikutafuta sana lakini simu yangu sijui bwana huko nachukua. Na kuna kitu uliniambia ama kitu tuliagana hapa ya kwamba utaenda uchukue sample za baba Dan. Nilichukua na yakujua.
Nilichukua na nikapeleka. Ulichukua waje? Kwa kinyozi ama wapi? Si utuambie? Yeah. Ama ulimtumia akaja. Tuambie venye kulienda. Nikata nyinyi usiku. Unajua saa wakati ilikuwa hapa alikuwa na nywele. So nikakata. Dogo na nikapelekea daktari. Yes. Sikukata venye anaweza jua hata akiwa amelala hakujua. Sikumpeleka hata kinyozi, nimkata akiwa amelala. Nikapelekea daktari. Nilikwambia mimi ni mtu mjanja nitajua venye nitafanya. Daktari. Yes. Na sample za wale wengine zilikujaji. Si utueleze. Kwa kifupi. Ama hizo hujachukua. Kwa kifupi tuliweza kuchukua sample za Baba Dan, niliweza kupata sample yake kutoka kwa Mama Dan mwenyewe. Na Karen siku ile tuliweza kupata unywele wake. Naye Madam Miriam tuliweza pia kupata sample zake. Ili tuweze kufanya uchunguzi kamili yake na tuweze ama ileta na mzee. Yeye ililetwa wakati ule tulichukua ya Karen Wanjiru. Mamake Miriam aliweza kukubali pia yake ichukuliwe. Tashwishi tulikuwa naye kama tungeweza kupata kupata unywele wake Mr. Kioko, ambaye alikuwa amekataa katakata, kama alikuwa amekataa kufanya hiyo DNA. Sijui leo hii akiwa hapa ako tayari kuyapokea matokeo. Sijui hilo ungemuuliza yeye mwenyewe. Okay, tuanze hapa. Uko tayari kupokea matokeo? Kwanza kuna huyu mkora hapa. Shika mic. Mimi si mkora. Wewe chukua mic uongee. Wewe chukua mic hapo ni nini? Simseme akaja mnasema ni nini? Chukua microphone uongee. Wewe usinitoe. Wewe kastana, chukua microphone uongee. Ah, kastana kapo na tabia yako. Ah, ongea saa hii. Chukua macho wewe, ongea. Mimi na simu. Na yule inama. Yule inama. Ongea haraka. Simseme kenye mnasema ni nini mbaya. Unauliza kama uko tayari kupokea matokeo. Ah, semeni kenye mnasema. Ni ukora yako. Kama mtusikii mtoke. Si ni adresi pia wenye wanainama hii sasa. Nini? Kuna zile ulikuwa umenipatia ndio unasema Karen. Kuna wengine wanainama hapa si wape? Sio. Aongee. Mtume conspire huyu mama anachofanya mama yako hapa. Baba Dan. Yes. Umeulizwa hapa Mr. Kioko. Kama uko tayari kupokea matokeo. Mimi niko tayari. Sababu hata nimekuja kueleza nilikuwa na ujinga fresh. Nimeongea hiyo maneno. Nimejua nilikuwa nimepumbazo na sijui nilikuwa katika dunia gani. Sasa leo nimeamini na nimekubali hiyo DNA ifanye. Kama alifanya hivyo alifanya nimekubali. Okay, so umekubali. Wacha resources zitoke vile ziko. Si kama hivi tueleze. Chukua microphone ni nini? Mwambie vitu za mtoto wangu wewe. Hey. Ndio kwa mwanzo wako. Vitu za mtoto wangu, acha tu ninyamaze tu. Kwanza mkora. Sio ni mkora, wewe ni nini? Ningesema hivi, leo hii tuweze kudumisha amani ili tuweze kunitoa matokeo na tuzizue rapsha. Katika kituo hiki tukizua rapsha itabidi niweze kuita makachero waweze kuwatia ndani. Kwa hivyo leo hii naomba kila mtu anyamaze na tuzizue rapsha. Rapsha ambazo tulizoziona wakati uliopita hazikuwa za kufurahisha. Karen, naomba ukuwe mtulivu. Mr. Kioko, naomba ile ambacho kenye ulifanya ukazua rapsha na ukaweza kuondoka, leo hii usiweze kuondoka. Madam Miriam, uwe mtulivu na Mama Dan uweze kutulia ili tuweze kupata matokeo na ripoti yetu ya leo. Ambacho ningewaambia cha kwanza ni masuala kama haya tumeweza kuyatatua kwa miaka mingi. Kwa hivyo muwe tayari kwa matokeo yale yale, na tutakapotoka hapa tuweze kudumisha amani. Cha muhimu tuweze kudumisha amani. Mama Dan. Yes. Cha kwanza nakushukuru kwa kuweza kukoparate na Miriam. Miriam pia na kushukuru uliweza kukubali tupate unywele wako ili tuweze kusonga mbele. Leo hii sina lolote bali ila ni kutoa matokeo, na mtaweza kunipatia muda wenyu. Mko tayari? Tuko tayari kabisa. Wewe ongea, uko tayari ama uko tayari? Wewe si mama tani kwa leo uongei, kwani umefungwa mdomo?
Upige kofi ya ongea. Eh, nikufungwa umefungwa mdomo. Wacha hivyo unajifanya hapa unainama. Leo utaongea. Nakwambia utaongea. Umezoea hapa kusino kirukisha mdomo. Eh? Wewe unaongelesha. Ati sikushike, nitakushika. Nitakushika, nitakushika. Ongea. Mbona uongei? Leo utaongea. Wewe na wewe nyamaza bebe. Sasa wewe. Babarani ya buwa wachana hako kwa sana. Kwa sana kwa kona tabia mbaa sana. Tabia mbaa. Kwa kona kakiwe kadogo hivyo na likakua. Wewe. Mama Karen. Mazita Mama Karen. Mama Karen. Mama Karen fake. Leo ni leo. Utajua ujui. Wacha daktari ya mge. Hei. Tafadhali. Sawa. Tuweze kunyamaza. Ndio hii DNA report. Dr. Vincent Morina, official number MBCHB007/A7. Today, I have the mandate to announce the official results of the DNA pitting Karen Wanjiro, a 23-year-old, and Mr. Kioko and Madam Miriam, who are the said parents. First of all, Karen's samples were taken 2 weeks ago and we later got Mr. Kyoko's sample a day later. The test was conducted under supervision of senior medical laboratory officers in Medihill, and the test was conducted under stored chain of custody with a neutral third party. Yo tunaelewa. Niliweza kueleza DNA samples ziliweza kupatikana. Na DNA samples zile wakati ule tulizipata, tuliweza kuzituma mara moja kwa sababu Mama Dan aliweza kukamilisha ile pesa ambayo alilipa. Kwa hivyo hatukuwa na budi ila kutuma zile nywele katika maabara ili tuweze kupata ukweli kwa muda mfupi ambao tulikuwa nao. Na pia the test was conducted under stored chain of custody and with a neutral third party. So there was a neutral third party ambaye alikuwa ni wakili ambaye aliweza ndio kusikue na isionekane tulikuwa very biased. Kulikuwa na wakili ambaye pia tulikuwa tunam take through the process of DNA na matokeo. Pia leo hii tutakapomaliza hapa hii result pia yeye atapatiwa. So this test can be defended in court of law for establishment of paternity and legal use. So hii inamaanisha DNA test hii ambayo tulifanya inaweza tumika katika koti wakati kuna mzozano wa mali, wakati kuna mzozano wa mtoto, na iwapo itapatikana kama mtoto huyu si wa mzazi yule, mzazi ana haki ya kutompatia mali. Mzazi ana haki, mzazi yeyote yule, iwe mama au baba, kama mtoto si wa sijui kama mwanielewa. Miriam, mwanielewa? Mama Kioko, mwanielewa? Kwa hivyo test hii unaweza kuitumia kotini kuclaim. Bado Karen anaweza itumia kotini kuclaim mali kama yeye ni mtoto wa Kioko, ama kama si mtoto wa Kioko, Kioko anaweza tumia mali, anaweza tumia ripoti hii kutomweka katika hesabu ya mali yake. Hivyo ndio nataka sasa. Hiyo ndio nataka. Ha, wewe jamaza. Nimuondoe kwenye kukrivi wako complete, sababu ilikuwa ni mkora alikuwa atumia. Kisha tumefunguka macho. Umefunguka sasa maibia. Na si nyamaze, kwani mimi naongea mambo. Wewe.
Usijaribu kuniongelesha hivyo. Usijaribu kuniongelesha vibaya. Nisiamke saa hii. Ani nitafanya? Ujui kenya nazafanya, sindi umesahau? Haa, kanikana kamolo yu imeno yote yake. Na hata endele, ananijua tu. Nikisimama hapa. Ama wataka tu nisimame. Hadi kusikia kulala. Oh, unaongea vibaya, sindio? Eh, nilisema tuweze kudumisha utulivu. Tuweze kutumisha utulivu kama Miriam hapa. Unaeni kuzifanya, pretend. Ati kwa utulivu, utulivu mgani? Kwa nilea uongea hii? Kisha mrampa, unaona alpenyamaza. Kime turamba, ama? Eh, leo una kitu ya kusema. Utaambia watu nini? Utaambia nini watu? Si useme leo. Sema, venye uwangu napayuka huku. Leo kime mrampa. Ndiyo sababu wamenyamaza hivyo. Wakiwa na huyu. Mimi nakuja maliza hivi ya hii test haraka haraka mimi niende. Uende wapi? Si mtangaza. Hey, mtangaza natangaza, lakini vitu za mtoto wangu lazima zipatikane. Kwani mimi ndo nilichukua? Mimi sijui. Mwenye chukua ndo kamuitisha. Mtanipea leo. Leo nimekuja. Kila kitu lazima leo. Leo ikitangazwa tu vitu za mtoto wangu mtatoa. Lazima tutangaze kuna mtaendeza kwa wote tutakaza. Oh, niimba na wao. Oh, ati niacha nikitafuta ama niende nifanye nini? Wewe nyamaza, jeni fanye pregnancy test ifanywe next. Hebu utakaza tangaza hii kitu. Sasa hii vitu za mtoto wangu lazima mtatoa. Tafadhali, kaa chini. Ndio hiyo. Haya. Naomba tuwe makini. Tulikuwa tumefika ambapo nilueleza DNA hii inaweza tumika katika kotini. Jirudia. Nyamaza. Wewe ngoja DNA zisomwe. Kama unaogopa unyamaze. Umeambiwa uongee, kuna mtu amekwambia uongee, nyamaza. Sinyamazi. Utanyamaza. The result pitting Karen Wanjiru 23 years old, Mr. Kioko 54 years old and Miriam 29 years old. The alleged father is excluded as the biological father of the tested child. This conclusion is based on the non-matching alleles observed at the loci listed above with a P1 equal to 0. The alleged father lacks the genetic markers that must be contributed to the child by the biological father. The probability of the paternity is 0%. Umenielewa hapo? Hakuna kitu wameelewa. Wacheni nirudie. Wacheni nirudie tena. Tafadhali, wacheni nirudie kwanza. The alleged father is excluded as the biological father of the tested child. This conclusion is based on the non-matching alleles observed at the loci listed above with a P1 equal to 0. The alleged father lacks the genetic markers that must be contributed to the child by the biological father. Mm-hmm. The probability of paternity is 0%. Mm-hmm. Ripoti ni ya kisayansi. Sijui kama mnaweza nielewa kwa kisayansi. Mm-hmm. Lakini ningewaambia kwa kifupi, DNA hii inasema Mr. Kioko na Karen Wanjiru hawaku match. Wow. Nilisema. Nilisema tu. Nilisema tu tunasikia sasa. Nilisema. Ona. Mkono ndio huyu sasa. Ona sasa. Jione. Wewe ni nilisema. Kaa, huyu mtoto wake. So huyu mtoto wake. Probability. Wewe niambie ukweli kwa nini? Tuweze kukaa chini. Eh? Angalia kukulipia boma yako. Tuweze kukaa chini. Sasa hivi mara yangu nilikuwa nataka kukuambia ukusikia. Naribu boma yako limekuwa kwangu last week. Nyamaza. Last week gani? Bado kwani? Ulikuwa kwake. Last week. Sema ukweli saa hii. Yaani nipatie hapa wewe acha kuchini. Wewe ulikuwa kwake? Atiko tulitu sikuwa na jini maneno kama hivi. Lakini zuri kwa wangu last week. Mtoto wangu si wako. Tuanzia. Sio wangu. Lakini zuri. So Maria ndani wewe utapatiana maandiko. Unaambia nani wewe? Unaambia nani? Yata maneno ya last week, tuitishe mali, sasa ni mali. Goja, yata hii lazima tuisuruje. Hapa, hapa, sikesho, leo, ulikuwa kwake. Maneno ya kwenda last week, wachana nani. Haa, mamba, lazima kia kitu yewe kwa mwangaza, leo. Alikuwa kwako. Alikuwa kwangu last week. Okay, so ulikuwa kwake. Okay, kutembea nini hape, kuna kitu hape, enapo? Ndiyo tulifanya kitu lakini hakuna kitu ingili kubwa tulifanya. Oh, kitu gani hiyo kubwa? Ndiyo kidogo mlifanya. Daktari nahitaji pregnancy saa hii, test saa hii. Nifanywe saa hii. Nifanywe ni sawa. Nifanye. Sasa hadi vivyo ifanye. Huko sasa niambie babangu ni nani? Kwa sababu mwambie babaka ni nani? Mwambie. Huko kwanza niambie. Acha na. Wewe
Nenda Maria, kana na mtoto hapa, mtoto hapa. Maria, shika hapa. Wewe, lazima hizo lazima mnatoa. Rudi hapa. Hebu rudini hapo. Sitaki kuja hata hiyo sema mama na mimba. Una mimba leo, atakuwa na mimba baba nani? Atenda kwa na mimba yake. Eh, si mama na DNA? Hiyo pregnancy ifanywe. Ifanywe sahi. Hiyo test ifanywe sahi. Sio kesho. Sasa lazima ifanywe. Na wewe umenizoea vibaya, si ndio? Umenizoea. Na kila kina mali ya ndani lazima mtatoa. Unasikia? Lazima mali ya ndani mtatoa mali mle. Hakuna mali ndani mbaya. Utaona. Leo ni leo. Hiyo DNA imeisha. Umeweza kutangaza daktari? Umemaliza kutangaza? Report nilikamilisha kutangaza na kila mtu ana. Huyu ni huyu na yeye hukutambia kani mama ya huyu. Huyu mama ya. Hebu niambie mzazi wangu ni gani? Tulieni tafadhali. Sasa tumalizie basi. Tuweza kukaa chini sikuwa nimemaliza kusoma report. Na huko. Maliza. My body cut. Endea pregnancy kit. Haraka. Endea hiyo kitu saa hii kwani? Hapa hapa. Na sio kesho, leo. Umenizoea kila siku hii kitu tena inatokea ingine sababu mali ya mtoto wangu ipotea hivyo lazima leo mtaniambia mali hiyo. Hiyo lazima mtuipate. Tutulie. Tusiweze kuipata. Asante Mungu at least. Dai mzee wangu amefungwa macho. Asante Mungu. Woi. Kumbuka maidia. Nilikuwa nimefungwa macho. Kweli maombi wangu inafanya kazi. Nilifunga macho hivyo. Last next week lazima utakuja. Kuna Mungu mkuu. Haya, tafadhali. This is the interpretation report. Combined paternity index spitting Karen Wanjiru and Miriam Wanjiru too. So, the alleged mother is excluded as the biological mother of the tested child. The alleged mother is excluded as the biological mother of the tested child. Kwa kifupi. So pia si mama ya Karen. Hey, kuja. Okay, bwana. Hey. So wewe si mama yake. Ulikuwa unakelea bwanangu atakuwa na mtoto wako. Mama yako ni nani wewe? Wewe mama yako ni nani? Si kwa mtoto wa bwanangu. Ulikuwa unamwekelea nini? Wewe mama niona niwe naongelesha hebu ongea. Hebu ongea. Leo uongee si ndio? Nimekwambia uongee. Si ndio nimekwambia uongee. Shika hivyo. Acha nisikushika shike. Acha kujifanya. Wewe acha kujifanya wewe. Usinitotee kijirani. Kama si mtoto wako. Wewe leo unaongea uongee hapo wapi? Hebu ongea. Ongea wewe. Ongea wewe. Wewe ni nani? Ongea tena. Ongea. So acha umetoka hapo. Umetoka hapo wapi? Unaenda wapi? Uwe unatoka? Ana yote si pesa. Wewe. Wewe toka hapa. Wewe. Hebu kwa vile mbona nitoa wapi? Wewe unaniharas na wewe hapo. Wewe uko wapi? Nyamaza. Unaniharas na wewe. So ukasema ni useme wewe ndo mamangu ili uive mali. Okay. Sorry. Kumbe ni ukweli. Ulikuwa wezi. Kaja hapa. Kaja hapa. Wewe kaja hapa. Kaja hapa. Kati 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 hapa. Kati